Hey, bro, ni aje. Ni aje. Mamangu alikuwa Mau Mau, sawa? Babangu wako Ami, mimi mwenyewe nimetoka jini. Naweza pigana mbaya sana. Wewe uko na ndevu, uja maini sasa basi. Kama utakupigana sio ngumu basi pigane sasa. Hata wewe unaniambia mdomo juu uko na mandevu na mimi sina hizi ndevu, acha ujinga. Wacheni upala. Mimi naweza wapiga vibaya. Kwanza niwapige nyoa, tulia, tulia bro. Ngoja. Sio kama utoke. Unanisukuma, sio unanisukuma. Ngoja kwanza. Aiyaya bro, uja mana nisukuma. Unanisukuma. Aiyaya, acha ananifinya bana. Utoke tu bro. Natoka ama utoke. Nataka kunipiga. Si mtulie basi tupigane basi. Anikwenda wapi? Nikwenda wapi? Simu kuje basi. Uko sawa? Niko sawa. Kujeni niwapige nyi wawili. Majamu wa ndevu wako na ama mnanionea juu niko na soprano. Baada ya zawapiga nyinyi, mnasikia na hizo bezi zenu, acheni ufala. Simu kuje tupigane, unacheka? Kuja ama kwanza nacheka na mtamani sana nimpige. Aniwapike tu saa hii. Ona tukuje hapa wewe. Kuja kama ni mwanaume. Bro, ngoja. Kuja kama wewe ni mwanaume. Kuja. Tukuje. Nimekutolea chati nikupige. Kuja. Chekuja maana niogopa. Ngoja shika hivi. Utaki kushika. Utaki kushika. Ngoja bro. Tuanze niko. Uja tu washake sasa na mtoto yangu. Hata mtoto yangu. Unataka kunipiga. Haya ngoja. Simfanye. Tuwatu nifanye. Siuniache mkono basi. Amenishika mkono uja naogopa naweza mpiga ngumi. Hebu pigana na wewe. Nitoshi. Wewe unaanza kupiga vibaya sana wewe. Acha ujinga wewe. Kamera ndio ile kamera. Thank you.